mtu ya gold. Niharibia jina. Asante sana Usoro. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, viongozi wote ambao umefika hapa, kwa majina naitwa Mheshimiwa Zahir Janda, mbunge wa Nyaribari Chache. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kusema. Kwanza, ninataka kuwapongeza wale watu wetu ambao tulisimama na wao, ambao walisimama na chama chetu cha UDA. Mheshimiwa Rais, we have no problem when we bring in everybody on board. We have no problem. But we have to remember the people that stood with our party. Tumeona watu wameingia ndani, hatuna shida na wao. Kina Mheshimiwa Ongwae, mumekuja, lakini hatuna shida, tunawakaribisha, lakini mukuje pole pole. Kwa sababu kuna wale ambao walitangulia, walikuwa hapo, na bado serikali inaendelea kutafuta nafasi, tutawaweka, majina zao tuko naye, tutatafuta nafasi. Najua hii serikali ya Mheshimiwa Ruto iko kubwa na itaweza kuaccommodate kila mtu. Mheshimiwa Rais, nataka kusema namna hii. Jana na juzi tumeona yule jamaa ambaye alikuwa rais wetu wa kitambo, ambaye mnamuelewa, analalamika, anasema kwamba ati kwa nini kwake kunaingiliwa na mapolisi. Lakini mimi nataka kuambia wananchi, kwake kunaingiliwa na mapolisi kwa sababu kuna silaha ambayo iko huko ndani. Juzi tunaona watu wameuawa hapa katika taifa letu, na tunashangaa wanasingizia polisi, wanasema polisi ndio wanaua watu, na kumbe kuna wengine ambao wanapatia watoto wao silaha, alafu watoto wa raia wanapatiwa mawe. Mimi ninaomba huyo mjamaa, haiwezekani aende kwa polisi huko aandikishe statement. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi wote tuko nyuma ya waziri wetu Mheshimiwa Machogu. He's a good man, anatuongoza vizuri, na wale ambao mumekuja, mumheshimu huyu mjamaa, mukae nyuma yake, muache kimbele mbele ya kusonga huko mbele. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, katika constituency yangu ya Nyaribari Chache, kuna barabara ya lami ambaye tumeweka kilomita 26. Mchina alikuwa hapo, amesimama kwa sababu hajalipwa pesa. Na Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa unyenyekevu, tafadhali urudi Nyaribari Chache, kwa sababu tuko na mipango mengi sana. Nyaribari Chache ndio headquarter ya Kisi. Na mimi ninaomba project ya housing, tulikuwa tumesema tutaweka. Tunaomba Mheshimiwa Rais, uje utufungulie. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana. Vahiri na yo choi gereke kusi, ama ganande kwa kwane ke kusi, tako yu bantomba kwa yu maona na ae. Kwa gene mba kwa yuwa, kei tatu. Una yu mga kwa yoyito, kwa lukura girangora. Aya. Aya.